Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Karibu kwenye moja ya station bora zaidi. Hii ni Gen X Online TV. I go by the name inaitwa Chiwaga. Leo tutakuletea makala au tumekuletea makala kubwa kabisa ambayo inahusu masuala ya kisoka na mchezaji ambaye anafanya vizuri sana katika soka la Afrika lakini pia vile vile katika ligi kuu la Tanzania bara maarufu kama NBC. Najua unatamani kujua ukubwa wa mchezaji huyo, alitokea wapi, alikuwa wapi, kipaji chake kiligunduliwa kipindi gani, na watu wengi labda wasimfahamu wanataka kufahamu ukubwa wa mchezaji huyo. Leo tuko na mchezaji Feitoto maarufu kama Faisal Feitoto. Kama unataka kufahamu mengi kuhusu mchezaji huyu, basi huu ni muda wako, muda mzuri zaidi, muda adhimu zaidi kuwa na sisi kupitia YouTube channel yetu ya Gen X Online TV, kusubscribe, kubonyeza alama ya kengele kuwa wa kwanza kupata details za habari na matukio mengi ambayo yanahusu masuala ya kimichezo, kiburudani, kisiasa na mengi ambayo labda ulipitwa kufahamu, upate kufahamu kindaki. Langu jina mimi naitwa Chiwaga, na kusihi sana subscribe kwenye YouTube channel yetu, like na upate kupata mengi zaidi kufahamu kupitia hapa. Faisal Salum maarufu kama Feitoto amezaliwa mwaka 1998 tarehe 11 mwezi Januari visiwani Zanzibar. Alianza maisha yake ya soka kwenye timu ya mtaani kwao inayoitwa Aston Villa, kisha akaenda kwenye timu ya seminari inayoitwa Chris Aleo hapo kisoka. Faisal, ilikuwaje kwenda kujiunga katika club ya Young Africa? Unaambiwa Julai 2018 ya mwezi wa 12 Faisal alitangazwa kusajiliwa na Singida United, na akaonekana amesaini mkataba na kupewa jezi, lakini saa chache baadaye alitangazwa kuwa amesajiliwa na Yanga. Jambo hilo lilibua mijadala. Kama unavyojua nchi ya Tanzania, kila mtu ni mwandishi na kila mtu ni mchambuzi. Mchongo huo ulichezwa na aliyekuwa mfadhili wa Singida United na shabiki wa Yanga, Mwiguru Nchemba, ambaye ndiye alimpeleka Yanga na kuahidi kumlipa mshahara wa stahiki zake zote. Kwa hivyo watu wengi walikuwa wamejiuliza sana ilikuwaje kwa Faisal kusajiliwa na Singida United lakini kuenda kuja kuchezea katika club ya Yanga. Na moja kitu ambacho kiliweza kushika vichwa vya habari katika ulimwengu wa kisoka kwa miaka hile ya 2018 ni usajili huu wa mchezaji mdogo lakini pia vile vile mwenye uwezo mkubwa, Feitoto, Fei kutokea visiwani. Moja ya mchezaji ambaye mpaka sasa hivi ametengeneza uwezo mkubwa sana katika ligi la Tanzania, kutazamwa zaidi ya mara mbili katika michezo kadhaa ambayo anakuwa akiingia uwanjani. Safari ya maisha ya kisoka Faisal akiwa katika klabu ya Yanga ilianza. Akiwa Yanga, Faisal alianza kupewa majukumu ya kiungo namba 6, kisha kiungo namba 8. Faisal aliaminiwa zaidi na aliyekuwa kocha wa Yanga wa kipindi hicho, Papa Mwinyi Zahera, na kocha wa timu ya taifa Tanzania Emmanuel Amunike. Faisal alicheza nafasi tatu tofauti na kuonyesha kiwango bora bila kuchuja hata msimu mmoja, na kila siku amekuwa akionyesha hivyo, kiwango chake kikiwa kinazidi kukua, na jambo ambalo limewafanya mashabiki wengi wa Tanzania na haswa klabu yake ya Yanga kuendelea kumuamini zaidi na kuona kwamba ni miongoni mwa watu ambao wana kitu cha utofauti haswa katika mguu wake. Maana haijazoeleka sana kwa wachezaji ambao wa Kitanzania kuwa na uwezo kama ambao
ameonyesha Faisal kwamba kila mwaka kuongeza uwezo wake au kukua kiwezo wa kucheza mpira wa miguu, na ni kitu ambacho kimekuwa kama kitu cha kipekee zaidi kutoka kwa mchezaji huyu. Mpaka wapo baadhi ya wachambuzi na wadau wa soka wakubwa kabisa nchini wakidiriki kusema kwamba kumtaka sasa akacheze nje ya nchi au kutaka akacheze nje ya nchi hata Ulaya kutokana na kiwango bora chake kwa kila siku kinazidi kuonekana. Hii ilitokea baada ya Faisal kuonyesha kiwango bora kwa msimu wa 2019 2020 2021 2022 na kuonyesha kwamba yeye ni mmoja ya midfielder ambaye wa kiaina kubwa sana kuwahi kutokea katika nchi ya Tanzania. Kwa kiwango cha Faisal ambacho ameonyesha kwa kipindi chote ambacho yupo katika klabu ya Yanga, ndio amekuwa miongoni mwa wachezaji ambao wanaogopwa zaidi katika kikosi cha Yanga. Yani Faisal akiingia kipindi cha kwanza, wapinzani wa timu tofauti tofauti wanakuwa wanamwangalia zaidi kwa jicho la ziada, kwa sababu wanaamini muda wowote na saa yoyote anaweza kuwaharibia maisha yao. Sasa unaambiwa kitu labda usichokifahamu ni kwamba Faisal ni miongoni mwa wachezaji wadogo ambao wamecheza mechi nyingi akiwa katika club ya wananchi, nazungumzia club ya Young Africa. Si rahisi kwa umri wake kucheza mechi nyingi kwa nafasi tofauti tofauti na akionyesha ubora wa hali ya juu. Huyo ndio Faisal. Mimi nimekuletea hii makala au simulizi fupi kabisa ya kumfahamu Faisal ni nani, na Faisal ametokea wapi, Faisal ana uwezo gani, na kwa nini ni Faisal. Faisal ni moja kati ya nyota wa Kitanzania ambaye anawakilisha vizuri sana visiwani Zanzibar na Pemba, na ni miongoni mwa wachezaji ambao wanawakilisha vizuri sana nchi ya Tanzania katika michuano tofauti tofauti. Mpaka sasa hivi tunaona timu ya Yanga wameweza kuingia katika michuano ya shirikisho barani Afrika, na tunategemea makubwa sana kutoka kwa mchezaji huyu kadri miaka inavyozidi kwenda, na tutazidi kuyaona mengi kutoka kwa mchezaji huyu. Mimi nakukumbusha tu, kama hauja subscribe kwenye YouTube channel yetu, basi subscribe, bonyeza alama ya kengele kwa kwanza kupata habari, details na matukio mengi kupitia hapa hapa, ili mradi simulizi zetu ziweze kukufikia kindaki ndaki na upate kufahamu ni kipi ama ni lipi ambalo linakuwa linaendelea kuhusu tu masuala ya kisoka. Mimi naitwa Chiwaga, nifuate kwenye Instagram yangu, natambulika kama CWGTZ, Facebook natambulika kama